Hujambo? Sijambo. Una uhakika na yale mambo ulikuwa unanieleza kwa simu ya kuwa Mr. William anataka nimwangamize? Kanini? Niaminie, sibatishi. Na ndio maana nimekuja hapa tuongee. Manake kwa simu hatukua tunaelewana. Tuongee uso kwa uso. Mr. William ametoa maagizo mapya. Umfuatilie Trevor na Kanini. Trevor na Kanini ni kitu kidogo sana kwangu. Unakumbuka wakati nilienda kwa hospitali nikabeba Sophia bila mtu kujua. Ilikuwa rahisi. So I don't know why. Mwezi mkaniamini kwa hii. Hii nitaifanya vizuri. Tena perfect. Sitaacha Tracy yote. Chenye nilikuwa nataka. Na nashindwa sana. Bona Kanini amekuwa sumbua. Kanini ni kakitu Kanini kadogo sana. Kusumbua mfalme kama William. Naenda kushughulika naye. Na kuaminia. Muda mfupi nitawatumia result box ikiwa ndani na kichwa cha mtu. Na immediately ikifika, anitumia ripoti yangu. Alivyonifanyia, nilipomtumia picha. Picha ameziona? Tuliziona na Mr. William aliziona. Na istoshe ule mwanamke alimthreaten Mr. William. Ikabidi Mr. William amemonyesha picha ulizotuma. Na huyo mwanamke ni hatari sana. Inafaa uwe mwangalifu, hata ukimfuatilia. Kuwa mwangalifu na huyo mwanamke sana. Kanini ni hatari. Anatumia uchawi. Nimepata pondi yako. Niaminie, naenda kufanya kazi yangu. Hata awe anatumia uchawi kutoka Nigeria. O kwa mpumpe sisuche. Mimi ndo mzee wa kufia. Chairman wa matanga na makumbusho. Napiga kazi yangu na maliza. Finisher. Kuwa muangalifu. Fanya kazi yako vizuri. Malipo utapata. Bas, nenda uambie William. Hiyo kazi naenda kuifanya perfectly. Sitaacha Tracy nyuma. Sawa. Reporti itafika. Asante. Kisha reporti. Safi. For Maria. Maria, Maria mgani? Maria wa kita. Maria. Oh, ah. Oh, mwenye. Udungia Mr. William Job. Yes, akaka, that one. Kaka Kamboch. Yeah. Oh. Hata umepotea si hapa. Ni hapo tu yo get next up hivyo. Oh. Hiyo umekosea tu hapa lakini yenye umekampoa na ma timing. Thank you. Hey, kwanza. Nawe ni nani? Unajua hata ujajidunga intro. Na nakupatia info tu. Oh, my bad. So, Maria is my young sister. You understand? And I'm Alta 254. That's what they call me in Dubs. Alright, I've been working in Dubai for 3 years. And then I moved to Doha for like, you know, I've been in and out because of traveling things, manenos, and all that stuff. So, recently I've decided to come to Kenya to see my young sister Maria. Umesema at Saudi? No. What are you trying to say? Have not been in Saudi Arabia. You understand? Have been in Dubai, then relocated to Doha. Not Saudi Arabia. And the way, as you can look at me, do I look like someone who has been beaten? Ngoja kwanza. Unajua Doha, Dubai, hii yote ni Arab nation. Eh? Alafu, cheki, story mbo mina pata. Eh? Yani hata, yuzi nimecheki kwa FB. Hey man, pole. Siwaka mnateswa man. Eh? Alafu na hard work of labor. Ayayayaya mazejo.
Yani nilicheki kuna demu Mswahili mwingine mimi mjuaga sana, best yangu. Alikwenda huko mimi nakwambia alikuwa anachunagwa tunagwa tu daily. Nasikia mtoto akilia, mama anamwambia mpatie mkono aume. Anaumwa. Guy. Man. Yani jobs zingine kama hizo. Yani hizo jobs hao hizo. Hata wewe unapiganga jobs hao. What are you trying to say? You know what? It doesn't matter so long as we are hustling, we are making money, not like these houses people. They don't even know how to pay. Alafu na vyombo na hazo nasikia mnaoshaga karibu room mzima. What's wrong with you? You're here, you are a get man. How much do you earn? Us, we like, you know, we like whatever we are doing. So long as we are getting money, we are dressing well, we are eating well. That is what we do. And that's why I've come here to pick my young sister Maria. Check ya. Mtoto wetu. Mi story ya Maria. Venye mimi najua. Eh? Unaona huyu best yangu huyu? Wewe unakuanga getman hapo. Anakuanga morio wangu hivi. Yeye ndo alinichapia story ya Maria. Maria, yani hii mambo yote iliharibikaga. Alipoanza sasa ati ana fall in love na Louis. Eh? Badala mtu akuja apige job yake poa, unapata salary yako poa, eh? Unaanza kujipendekeza hapa sasa unataka kwenda na mtu ya sonko. What's wrong with you? Okay, why are you saying that about my sister? I know her deep inside. Or did, by any chance, did you try to seduce her? Goja. That's why you're trying to tell Chill. Me that she wasn't supposed to fall in love? Chill. That's not what she told me. She told me that her and Louis are in love. Wait, check. Unajua huyo demu yako, huyo ni sister yako, masijui. Angechapa job yake, man. Angekuwa bado anafanya job tu hapa tu hapo hivyo. Watu wanakujanga hapa na mabenz. Wakitafuta huyo boy mmoja tu Louis. Sasa unataka kuniambia Louis sasa anaweza katia Kamboji. My friend, let me tell you one thing. Love doesn't matter however poor you are, however rich you are. People fall in love, nigger. I have seen so many of them. And if you're telling me about my sister, I know she's in love and that Louis of a guy love her. Unaona? Oh boy, Louis. Mademu kujaga hapa hivyo hivyo na mabenz. Wewe unamtambua Brenda? Unamtambua huyu mwingine sijui anaitwa sijui Sofia? Wewe hebu angalia tu hao watu wenye na floss na come to think of it. That's why I'm here. I heard that those two girls that they call themselves Brenda and Sophia are trying to hurt my young sister. Ni mademu nakuaga na ufala. Yaani mtu wewe ni mboja hapa. Alafu na first you na fall in love na mtoto wa Sonko. Oh my days. Let me show you check out mademu. Let me tell you one thing. In fact, I have heard so many bad things about those people. They are trying to hurt my young sister. And you know what? I'm here to stay. I'm going to show them that I have money. Wait, check it. Unajua nikao tunaletea ngore madam. Wewe unajua Mr. William ni nani? Then you don't know who you're talking to. You see this girl standing here before you? I have connection all over the world. Sasa chill. And I can bring their company down. I'll appreciate that. Unakuwa gome marika. Do you think I can marry someone like you? Sawa, lakini utanichoteaga sawa. Don't worry, I'll give you cash. I have money. I have cash. So to cut the big story short, don't even look for me. I'll come looking for you. Okay? Stay in the, don't, you know, stay upright. I'll come looking for you. Uko fiti, uko fiti, uko fiti, madam. Eish. Eh? Aya, ya. Oh no. Guys. Hello guys. Thank you so very much for viewing, subscribing, liking, commenting and sharing. As we promised you guys, we are still doing the remake of Maria TV series, which is being aired on Citizen TV. So we are coming with a situation whereby we are seeing Mr. William receiving a photo whereby we don't know who sent it. But as we are trying to show you guys, for instance, someone who sent it and how they have been communicating. So that is what we are trying to show you guys, to give you the good view of, you know, what is happening on the other side. And as we have just introduced someone who is acting as the sister of Maria. What if Maria had a sister? What will happen? How are they going to join hands together and tackle the situation that Maria is facing on? Because right now we know that Maria doesn't have any parent. She's an orphan and she's trying to face every challenges that are coming on her way. So we are bringing in someone who is going to react as her big sister, whereby we want to see them joining together and working together for them to be able to
get to the root of whatever that has been happening, because Maria has been, you know, accused of so many things and she doesn't have anyone who she can run to. And that's what we have been doing. But I hope you guys are going to have enjoyed what we have done. If you think we can do more, if you think you can, we will have any scene that you want us to redo for you guys, leave a comment on the comment section. Thank you so very much for viewing. Till we meet tomorrow, same time, same place, on this channel, Lala Yamta TV. More good things are coming. Bye, guys.